kwenye tambiko. Upike goti usali, nirudi salama. Pili safari sio kifo, ivo so sichali, nitarudi mama. Tena punguza kulalamika, utanitenga mikosi. Mwenza kubado mambo ya jagipa ila tukiume na fosi. Kapuku na saka nilete, nami siku simame kiwete. Sichoki naongeza juhudi, kutwa niko wima, vimeja vya makusudi. Waniombe uzima, oh bebe. Kwenye mapenzi ya dhati, nafsi tulivu ila moyo wasiwasi, kifungo kuwacha shati. It's the world's most well-known secret society. Rich with symbols and ritual, it's the source of legends, parodies. Who controls the British crown? Who? Ya nini leo? Bila ya penzi lako, ngenjo nini leo? Imekuwa bora livyo potea, ukatokea wewe leo. Tena bila huruma yako, ningetamba wapi leo? Kwenye baridi nikukumbate upate joto. Baraka tuzae watoto, yeah. Kozi laini, mtoto sop sop, tumbora kuvaria crop top. Vanessa wanini, we don't talk talk. Sitaki shovo nisha blow bro, yeah. La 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 la, la la kifuani. Sukari, ananita asali, lamba lamba pipi. Kuku mwenye yeah. Yeah. Upepo mwanana, nawe upo kifuani mwangu. Jua likizama, kono salama, karibu kwenye moyo wangu. Mi baba uema, simana masha mishuma, nilishe kama na njaa. Kila dakika, kila masa, palilia penzi litasinya. Sura yako, macho yako, upole wa mama yako, we chakuo langu, mama. Taswira yangu, picha yako, moyo wangu, mali yako, we chakuo langu, mama. Wasi wasi, mwenzako sina, mana niko na we. Tunza heshima, niwe nawe milele. Uko na mimi, usiwe na wasiwasi. Dunia mimi, usiwe na wasiwasi. Takoganda ruba,
Anasema anataka kukoja. Kini sendo anje kuja bandi? Bado. Anafanya hivi kumbe wameacha kazi yake. Hello? Hey. Neza?